Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Askofu Jackson Sosthenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii tulipo katika majira haya ya kuelekea sherehe za kumbuka kuzaliwa kwa mwokozi wetu Yesu Kristo, nikukaribisha katika tamasha kubwa lililoandaliwa vizuri na ndugu zetu wa Flying Family Choir, ambao ni kwaya inaundwa na madhehebu yetu, yani Anglican, Roman Catholic pamoja na Lutheran. Basi tarehe 10 mwezi wa 12 ni mahali sahihi, muda wa saa 11 jioni, kukutana ukumbi wa Mwalimu Nyerere, na kwa kiingilio kidogo sana, ambapo tiketi zinapatikana katika kanisa la Anglican pale Yombo, lakini pia St. Peter's pamoja na Msasani na maeneo mengineo. Tuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakiwadhamini Flying Family Choir, na hasa ndugu zetu wa Powness General Trading ambao wamekuwa mstari wa mbele na bega kwa bega kuona maono haya yanakuwa na injili inahubiriwa kwa wengi. Mungu awabariki sana. Asante.